do not autoclave. Sasa, kwa nini sasa uruhusiwi kwa autoclave hii TCBS? Lakini tutakiwa kuhit. So tupate sababu tatu. Sasa kwa nini hatushauriwi kwa autoclave hii? Sasa sababu ya kwanza, why do not autoclave TCBS? Sababu ya kwanza ni sensitivity to oxide. Au sensitivity to oxide. Kwa hiyo kuna derivative mule ya salt ambayo iko mule ndani kwenye hii ya TCBS ambayo ni component muhimu sana kwa kusaidia hii ni selective kwa hawa wakina enterobacteria, lakini pia kwa kina gram positive wale gram positive bacteria wasiweze kuota, including wakina enterococcus wasiote mule ndani kwenye ile media. So ile component kwenye temperature above 110 degree centigrade inakuwa inaweza ikawa sensitive, alafu ikaharibu isifanye kazi yake. Kwa media tena sio tena selective, na ile function ya msingi ya media isifanyike kazi. Kwa hiyo kwa TCBS yako umeiandaa, au bado ukakuta kuna mashesha hapo leo umeota ndani, au klebsiella umeota, au kuna shigella umeota, salmonella, so ni mvurugano. So unakuta organism umeota wengi tu ambao you didn't expect, na lengo la kufanya media iwe selective ni kwa sababu ya sample ya stool ina contaminants, ma coliforms, ma organisms wengi wako mule ndani. Kwa hiyo ukiwa una selective media kwa kufanya culture stool, organism wa msingi anaweza akawa masked na makoloni mengine ambayo ni manomo flora pale. Kwa hiyo lazima tuwe na hii component iwe active, ambayo haitakiwi iwe exposed to high heat above 110 degree centigrade, ambayo tunajua autoclaving temperature 121 degree centigrade tunaweka kwa dakika 15 at 15 lbs au 15 pascal kwenye pressure ile ambayo tunatumia kwenye autoclaving. Sasa ile temperature inaweza ikamsensitize huyu oxide alafu baadaye by nature alafu media ikapoteza function yake selectivity. Sababu ya pili, do not autoclave TCBS because of calamerization of sucrose. Calamerization of sucrose kwa namna nyingine tunaita ni browning of sucrose. Yaani unachukua vitu, kwa mfano product zile kama miwa, tuchukue au sukari, ukaichukua ukaweka jikoni, ukaichemsha, ikichemka tu sukari kwenye mazingira ambayo ni makavu ikachemka, inabadilika rangi. Inaweza kutengeneza rangi nyeusi au tunasema rangi fulani ya brownish color. Sasa ile browning inaweza ka affect color of the media. Alafu hapa kwa sababu hii media ni indicator ya differential media, so tunataka tuone zile actual color za colony. Kama colony inatoka kwenye indicator ya bromothymo blue, imefermenti sugar sucrose, basi iwe kwenye yellowish color na sio rangi nyingine. Kwa inaweza ikatusababishia shida kwenye interpretation of our results. Sababu ya mwisho ya kwa nini hatufanyi TCBS, hatufanyi autoclaving, ni kwamba autoclaving inaweza kusababisha precipitation. Tukapata precipitate, alafu ikaje baadaye ile precipitation ikaje ka alter the chemistry of the media. So the component ambazo ziko humu kwenye hii media ya TCBS ziko designed ili kuwa sensitive sana to heat, kwa hiyo you are not allowed to autoclave kwenye temperature ya 121. Maana yake tutafanya tutakavyofanya, lakini tusizidishe temperature ya 110. Hizi component zitakuwa salama na tutapata success vizuri.